challenges na wewe umetoka kwa ofisi yangu kwa sababu nitoke ofisi yangu umenifukuza sawa umenifukuza asubuhi so this is it eh? This is the moment where I get to bring you kwa studio unajua nini happening wasio na tweeting wasio unakuwa active kwa Facebook but this guy not only was tweeting ama active on social media but also he has what we call talent you tell them a gift you need zote tutajua we'll find out let's do this karibu sana asante sana what was the memo red and white munas could get eh ni sendio rajino asante you look so nice in red and white karibu sana unaitwa nani umetoka wapi unafanya nini jina ni Nelson Siomi yeah but jina najulikana nani Nelly Mchoraji Nelly Mchoraji. Yes. Nelly is a female name. No, it's a unisex name. Yeah. Nelly is this. It's confused by anyone. Oh, okay. I have it. Mikasa. I DJ Mo Nelly. Nelly Mo. Nelly Mo. Yeah. Actually. Okay. So okay. Nelly is just a short form. Oh. Yes. Mchoraji. Because you draw, am I you're... I'm an artist, I draw people for a living. You draw people for a living? Yes. Whoa. Oh my God. To which church do you go to? Deliverance Church, Kayole. Kayole, yole? Salimia aswa Kayole, but I'm going to start with that. 1960s, ama tatu zao ni 1960s. Kabisa, the best in Nairobi. Kuna mabisto wana muangalia wacha atu wa salimia wa wana. Salimia wa mafans. Mafans wote, ma WhatsApp group, kila mtu menende ni big up. But maseni wengi, so mafans wangu, Karoli Arts, Denom Genge, Fabist, mafans wote wa Facebook, wako tuned kabisa. Kwanzi asubuhi 6 wali kwa tuned in. Why do you love crossover 101? When I was young, up new songs are gospel. Kwa hiyo what I knew, I love that segment a lot. Because they nafanya ngani pate the new songs that is me talk up. Ata hizi za kina Bahati, nilipoze. Nilipoze. Zote ilioti hapo. Yeah. Great. How did you realize that you can actually draw? Okay, ata nikiwa form 4, when I used to be in form 4, actually in high school, I used to know I can draw because kitu unajua, in high school unapewa diagrams. So unakuta mtu ana struggle na diagrams, me I used to be so good that teachers could tell me, kuja uchore diagram on my behalf. Ulifanya geography, juu kono tuko na chora map sana. Not really, me kwa history. History. Ata, lakini zeme, si geography, ata minu joni likuanga nini. Ata siyari unenambu kero Jesus. Yeah, finio. Imagine Jesus and draw him. So that's how it was. Na, and then sasa after form 4, kwa solasol, mamijengo tumefanya hapa na pale. But then now nika realize, you know what should I, mbona ni hassle, na Mungu amenipea hii talent. So nikaanza kuchora tu nikipost Facebook, and then nika hit from there. Now, these days, ni full time kuchora. How long have you done this? Since 2014 December. Yes. Wow. And Mo akona drawing. So sa, the problem is... to unleash in style. Ebu say something about it. Muli nipe a bit late. When so you, I was not... When were you given your picture? Yesterday. Yesterday? Yes. So I didn't have enough time to finish it, unfortunately. The reason I saw it... So it's halfway. Unafoju you jamani talented to me, but intentionally yesterday. Jana. Yes. Yeah. So... Sasa tunataka kuunleash drum rolls. Which camera do you have? Moku jamba to unleash. Camera gani? Camera 2 ni. Camera 2 gani? Oh, camera 2. So, this guy has drawn something epic. And for the first time. I shake na nyumba. And the two are next. Zumiwa, ufanya bro. No, no. They can just zoom into the picture. Alafu ni tuirili? Tuirili. Tuziandesha watu nini sa hii bado. Haa, wacha izoom kwanza. So we are zooming. This guy, but I'm a chora chitengine na oma sana hako. He's talented. Today, you're talking about talents and gifts. Na hizo vitu zote hako. Tuzumia hako, bro. Alafu tuwana vijakua. Asante sana, bana. Yeah. Haijaisha lakini. It's a fun. Ikoigine haijaisha? Haijaisha. Bebe, nisi ya maliza. Sasa kiisha, sasa itakaaje. Itakaaje. Ha, let's do this. Eh, no. No comment. Halfway, hata ujaisha. Uongo. Mina hako ujezo nini? Kuna ulepe flani hapa. Kuna ulepe flani hapa. So,
alafu before ugeuze page yako inaitwa je kwa Instagram? Ndio watu wana Instagram. Instagram ni @NellyMchoraji. @NellyMchoraji. Yes. Utanipata. Facebook ni Nelly Mchoraji Gifted. Yes. Yes. So watu ingia hapo waone mapicha nimechora. Waone picha nimechora ndio itakuwa, because this is halfway. This is unfinished work. Venye mlinipea late. Yes. So as you can see, yes, the lady your co-host hajaisha. Hata hujaisha vizuri. Hata tunaweka tunafanana nayo. Ilikuwa ya Kara. Umegonga smile ya wapa. Mbile zikiri uko na homa. Oh, hii ni picha. Nikimaliza takatu hizo. Nikimaliza, she will look exactly. Wow. Na pia utatokea. So, hey. Isi watu angalia kwa picha. Look at that photo bar. Angalia ni yo picha, by the way. Mwani ito mechora? This was roughly 1 hour work. Hey. 1 hour. Wana chukua 4 hours. Yeah. To finish an artwork. Nibinye mlituma late, and I was a bit. Mwishu mwambia, achore hata kalamu. Nyo kuchora kalamu, nyo vinyo naka. 2 weeks. I'm still working on it. Hati 2 weeks. I'm still working on the tip part of it. But this is such a good job. Everybody's born an artist. Come on, should we wait for it? Tamaliza. Hata leo jioni itakuletea. Tamaliza. Wow. Next. Na direct unasema next Sunday hukumaliza kabisa. Ishike hivi ndio watu wasione. Tunaenda kuongea watu wakiona umeshika. Sasa tuambie watu nini juu ya crossover tukimaliza. Okay, crossover ni show poa. Unaona ina support talent. Mimi singekuwa kama singekuwa na talent ungeniita. Ngumu sana. Tungekuwa tunakuchora. Try and carry someone. Mtu anafeel ako na talent ya kuchora talent yote ile. What does it take? So talent ni kitu poa. In Kenya mostly unakuta wengi wame ignore talent. Yeah. Tunaambiwanga lazima usome uende university. Well, it's all good. Masomo ni muhimu, but pia ukiwa na talent ikuze, usiogope, use it, cause like for me, kabla nianze kuchora life ilikuwa ngumu, but at least my life imechange. I can't complain and because of this God-given talent. Yeah. So it's always good to use your talent. Ujis itakupeleka wapi. Ujili ni kumbata. Kabisa. There you have it, Mr. Nelly himself. Nasi Nelly Mdame Nelly Nelson. That's his name. And he's an artist. He's a beautiful artist. Okay, he's drawn a beautiful piece. He's a handsome artist who's drawn a beautiful piece. Yeah. He's a mix up. Anyway, so, and this is what will be happening when you have something good. We don't know. Maybe you may be next on the show. And so, after this, we're going to have Mufasa. Remember, the poet is going to be here to give us one spoken word piece, and then we will round up the show. Meanwhile, let's go to music. Mo?